ni lazima sisi wenyewe tuamue mambo mawili. Kwanza, ni lazima tupunguze ukulaji wa pombe. Na ukiwa wewe utaki kupunguza hiyo kitu, tutaonana. Hatukosi kuonana. Na ukiwa wewe unapendelea tu kula pombe, hutaki kazi na hutaki nini, sisi hatuna haja na wewe. Lazima tufanye bidii. Na tumeanza hii kazi. Na wewe usije ukasema tunaonewa. Hapana. Mtu ambaye kazi yake ni hiyo na hataki kufanya bidii au kazi ingine, hiyo hatuwezi tukamruhusu. Hatutamruhusu. Hapana. Hatutamruhusu. Manake akiwa huko ati kazi yake ni kupata watoto. Na sisi tuwe tuwasomesha watoto. Na wewe kazi yako ni kufanya uchafu kule. No. We are not going to allow. Hiyo hatutaki kukubali. Hiyo hatutaki hata kidogo. Kuna watu ambao wako namna hiyo. Na ni watu bure kabisa hawa. Hatutaki hiyo kitu, hiyo kazi hiyo hatutaki. Na hapo lazima tusikie. Usikie sawa sawa. Jambo ndio hapo.